Hello guys, leo ni siku nyingine, ni siku ambayo nakwenda kukuonyesha jinsi gani ya kuweza kupata odd mbili. Lakini kwa njia hii nitakaye kwenda kukuonyesha hapa, una uwezo kutengeneza mpaka odds 50 na zikafanya kazi vizuri tu. Lakini zitafanyaje kazi, unatakiwa unisikilize kwa makini na uelewe ninachokuelekeza hapa. Kama hautaelewa, manake uwezi kufanikiwa kwenye njia hii ninayokuelekeza hapa. Kwanza inabidi uwe muelevu. Kwanza kabisa, karibu kwenye channel hii pendwa. Kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi ningependa uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video yoyote. Basi wewe unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Hapa kuna game ambazo wamesha zipin na mimi nitakwenda kutafuta game. Acha ni kwanza na hizi hapa. Hizi nitakuonyesha kuna game kama mbili kati ya hizi. Kuna game kama mbili zipo katika kani ambayo mimi nakuelewesha, lakini nataka nikuonyeshe kwanza kitu kimoja ili uweze kunielewa zaidi. Umeona hii game ambayo nimeisearch hapo? Umeona hii Salitas. Hii game ina mfumo ambao mimi nahitaji, na hii game tunaona hapa imesha anza. Ambina bwana sifiwe. Kwema. Kama hivyo unavyoona, hii imesha anza tayari. Lakini kwenye mfumo hii ilikuwa hivi. Acha tuingie. Tutazame. Hii game ilikuwa, ngoja nikuonyeshe. Ilikuwa wa nyumbani ashinde. Umeona hii? Umeona hii? Asilimia ngapi? Ni asilimia 70. Ukitazama odds hapo ina 2/30. Yes, hii game huyu wa nyumbani anakwenda kushinda. Lakini hii game haikuwepo. Sportbet haipo hii game, hawajaiweka. Inawezekana sehemu nyingine wameweka kwa sababu sijachunguza. Hii game kama unaona kuna sehemu ipo hii game, ifate live, hii utapata pesa. Sawa Sasa acha niende moja kwa moja. Kwa hiyo kuna game zingine unaweza usizipate kwenye hizi nini, lakini huku sofa score ukaziona. Ukikosa basi tafuta game nyingine, kwa sababu game zipo nyingi zenye nafasi kama hiyo. Nitakueleza ianzie asilimia ngapi ili kwako iwe ni nzuri zaidi. Kitu cha kwanza hapa naona kuna hii Spatapla na Blessed. Hii ndio game ya kwanza ambayo nakwenda kukufafanulia leo. Tazama, huyu Spatapla ameshinda game moja, amedraw moja, amefungwa moja. Anayecheza naye yeye ameshinda game mbili, amedraw moja. Ana alama nzuri, ana 7.03, lakini huyu Spatapla ana 6.79. Sawa Hakikisha odds unakuta kuna odd mbili, huku kuwe kuna odd mbili au hata tatu kama hivi. Lakini ikisha kuwa kama hivi, kuna mambo kadhaa ya kuweza kuyazingatia. Uje hapa matches.
Halafu baada ya hapo utashuka chini, utatazama hii place ya odds na percentage. Tunavyoangalia hii, kwa nini wameweka orange, wameweka orange, lakini wa nyumbani amezidishiwa point 25 au asilimia 25 kwa sababu ana opportunity ya hii game, yupo nyumbani. Kwa hiyo hii game inaweza ikatoka 1-1 au akashinda wa nyumbani 2-1. Kwa hiyo lazima upate probability kwanza. Lakini ukishaona mtu aliyepewa winning ana asilimia 60 kwenda juu, manake huyo mtu ana possibility ya kushinda. Lakini ni vizuri zaidi iwe hii yellow iko upande mmoja au hii orange iko upande mmoja. Mfano ingekuwa hapa tu, hiyo inakuwa ni vizuri sana. Hebu ngoje nisiongee tu, niende nikakuonyesha game ambayo iko hivyo ili upate kuelewa. Hapa kuna game ya Stuttgart na Atalanta. Atalanta ametoka kumfunga mtu na karibuni hapa, lakini tazama hii game. Atalanta ameshinda game moja, amedraw 2. Lakini huyu Stuttgart amefungwa game moja, amedraw moja, amewin moja. Ukitazama hapa unaona wote wapo kwenye hali nzuri ya kijani, manake 7-7. Sawa, wamezidiana pointi tu. Sasa hii game mimi wengi wamevote kwamba atashinda wa ugenini kwa asilimia 50. Nyumbani walio vote ni asilimia 30. Lakini kutokana na huu mfumo ambao nakuelekeza mimi hapa, na kuambia Stuttgart hii game anakwenda kushinda. Tazama hata hapa first half, okay. First half inawezekana kweli ikatoka draw, lakini Stuttgart anaweza akashinda. Ukitazama hapa, ile niliyokueleza ni hii hapa, kwamba kaki iko ni ndogo, lakini hii orange ina asilimia kubwa kama hivi, asilimia 78. Asilimia 78 ni asilimia kubwa sana katika ushindi. Na maana ya kukuwekea hii orange hapa, manake wao wenye hii app sofa score wameitabiri hiyo game kwamba Stuttgart atashinda. Yes, Stuttgart atashinda. Hata mimi naona hivyo. Lakini ukitazama hapa unaona asilimia 39 kwa 38, manake performance yao haiko mbali sana. Lakini tukiangalia kwa hii game, kwa nini Stuttgart atashinda? Stuttgart atashinda kwa sababu ni timu ambayo inashambulia kwa akili sana, kwa mipango sana, na inajua kujilinda. Tofauti na Atalanta. Atalanta beki zao haziko vizuri. Ni kweli wanashambulia, wanakimbiza, lakini watakuja kudrop sehemu moja tu kwenye mianya ya kuruhusu goli. Manake mabeki huwa wanafanya makosa ya mara kwa mara. Kwa hiyo wanapofanya makosa ya mara kwa mara, manake itachukua kwamba wale washambuliaji wa kutoka Stuttgart waweze kuconvert zile nafasi kuwa goli. Kwa hiyo kivyovyote vile hii game Stuttgart atashinda. Hapo nadhani utakuwa unanielewa vizuri sana. Na ndio maana wao katika uchambuzi wao wameona kabisa kwamba Stuttgart atashinda. Na ndio maana wameamua kumpa hii orange ya asilimia 75. Ukiona imewekwa kaki kama hivi, manake hapa hana uwezo wa kupata matokeo. Yaani ndio maana yake malaba, maana ya hii. Sawa Kwa hiyo unatakiwa moja kwa moja kabisa ujue namna ya kuweza kuzitumia hizi. Na hii pekee unaweza kaitumia hata kwa game 3 au 4 na zikatoa. Lakini kwa kutazama, hakikisha odd ziwe 2 au 2 kwa 3. Hilo ndo la muhimu la kuweza kuzingatia. Hakikisha odd ziko 2 wa nyumbani, 2 wa ugenini, au 2 wa nyumbani, 3 wa ugenini, au 3 wa nyumbani, 2 wa ugenini.
Yes, hiyo inakaa vizuri sana na itakusaidia. Kwa wale ambao wanapenda tu odi mbili, basi hii ni uhakika, ni sure. Kwa hiyo hii itakusaidia sana. Kwamba mimi nataka odi mbili, unaweza kupata odi mbili ya 28, odi mbili ya 30, odi mbili ya 50 kama hivi game moja ukaweka hela yako ukatulia. No pressure, na ikakufanya ufanikiwe kwenye beti kwa hali ya juu sana. Hakikisha unatafuta game zenye mfumo huu. Kwa kila siku ukapata game hiyo moja na ukabeti game hiyo moja tu, ukaweka hela yako nzuri kwa uchambuzi huu, nina uhakika utakuwa unatengeneza pesa nyingi kuliko unavyodhania, kuliko unavyofikiria. Kwa hivyo vyote unatakiwa kuvielewa. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii pendwa, naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili basi uwe wa kwanza kuweza kupokea notification pindi ninapopakia video mpya, basi wewe utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Game ni hii hapa kama unavyoiona hapa. Lakini nataka nikupe kodi ili uweze kuijaribu kwa ukaribu zaidi. Kodi ni hii hapa. 113 BF90. Okay, 113 BF90 113 BF90. Hii ni booking code ya odi mbili ambayo ya moto. Yaani hiyo ninasema odi mbili ya moto. Hii itakusaidia sana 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 sana. Itakusaidia mno. Itakusaidia mno. Na mimi nitatumia muda so mwingi na nitastake, tukae kusubiria kwamba itakuwaje. Lakini ni mfumo ambao ni bora, mfumo ambao ni mzuri. Pia inakusaidia kuweza kutambua kwamba kama hawa magenius ambao wana hii application ya SofaScore, wao wametazama nini kwenye hiyo game, na kisha inakupa wewe urahisi wa kuweza kuitathmini vizuri sana hiyo game. Unaweza kukutana na game kama hizi zikiwa 4 ngapi? Yes, unaweza kuzichukua, hamna shida. Kama tu una bet temporary, not for income. Yani una beti kwamba kwa kubahatisha tu kwamba okay. Kama unahitaji uhakika, manake game moja kwa odi mbili ni nzuri zaidi. Thank you so much.